al-adhanu wal-iqama. Tukafika katika mlango wa adhana na mlango unaohusiana na masala ya iqama. Kama tulivyosoma katika darsa lililotangulia, maswahaba walishauriana nini wafanye ili kufahamishana kuwa wakati wa swala umeingia na kwamba wakusanyike kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo. Tukafahamishwa kwamba ikaja adhana badala ya kengee na lile tarumbeta. Tukaisoma adhana katika darasa letu lililotangulia, na kwa maana hiyo leo tutakuwa katika muendelezo wa darasa hilo. Leo biaunillahi wa fadlihi tuko katika shurutu sihhati al-adhan, sharti ya kusihi kwa hiyo adhana. Tumeshasoma usunna wa adhana, lakini ili adhana isihi ina sharti zake. Kwa hivyo somo letu anwani yake shurutu sihhati al-adhan, sharti ya kusihi kwa adhana. Shekhe anatwambia wayushtaratu, pana shartizwa, maana yake pana lazimishwa au ni lazima, lisihhati al-adhani, ili adhana iwe imeswihi, al-umuru taliya, lazima yapatikane mambo yafuatayo. Adhana ili iswihi kuwa adhana, kuna mambo yafuatayo yanapaswa kuzingatiwa na huyo muadhini. Tayib, jambo la kwanza, al-islamu, ni lazima anayesoma adhana awe muislamu. Fala yasihu al-adhan, kwa hivyo adhana haitaswihi kuwa adhana min kafirin, itakayosomwa na kafiri, hata kama kafiri huyo atakuwa fasaha na kutetea katika yale matamshi ya adhana, bado haitakuwa adhana. Kwa sababu gani? Liadami ahaliyatihi lilibada, kwa sababu yeye kisheria kwa sifa yake ya ukafiri siyo ahali wa kufanya ibada. Kwa hivyo hata kama atakusomea adhana maneno yale yale tena kwa ufasaha ulio bora, haiitwi adhana, kwa sababu adhana yenyewe ni ibada, na mtu yoyote ambaye hana sifa ya Uislamu hawezi kusifikana na ibada. Tunasoma siku zote kauli ya Mwenyezi Mungu, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Hizo zote ni ibada lakini ili ziwe ibada, thumma kana minal ladhina amanu. Tumefahamiana? Thumma kana minal ladhina amanu. Kama mtu hataswali kama hana imani, haiwezi kuambiwa swala yake ni swala, hata kama ataswali katika kiwango cha hali bora kabisa. Kadhalika akifunga, kadhalika katoa sadaka, kadhalika akenda kahiji. Sharti ya ibada ya kwanza al-Islam. Asiyekuwa Muislamu hasifiki na ibada. Kwa hivyo sharti ya adhana
ni lazima msomaji wa adhana awe Muislamu. Sharti ya pili, at-tamyiz, ni lazima huyu anayesoma adhana awe mpambanuzi. Fala yasihu min sabiyin ghairi mumayizin, haiswihi adhana itakayosomwa na mtoto ambaye hajaingia katika tamyiz, hajafika miaka 7, hajawa na tamyiz. Hata kama atasomeshwa yale maneno akaweza kuyasoma kwa ufasaha wake, lakini maadamu si mumayiz, adhana hiyo akiadhini haitaitwa adhana. Ni lazima sharti ya huyu mwenye kusoma adhana awe mumayiz. Fala yasihu min sabiyin ghairi mumayizin liadami ahaliyatihi lilibada, kwa sababu na mtoto aliyekuwa bado si mumayiz na yeye siyo ahlul ibada. Aidha kadhalika wa adami dhabtihi lilwaqti, anaweza akayajua maneno lakini akawa bado hajaweza kudhibiti. Sasa hivi ushaingia wakati wa dhuhuri, sasa hivi umeingia wakati wa alasiri, nende kuadhini, kwa sababu ya kutokuwa na tamyiz. Kwa hivyo sharti ya pili ya adhana ni lazima muadhin awe mumayiz. Kadhalika tukiendelea na somo letu katika fiqhi, anasema adhukura, sharti ya tatu ya adhana. Ili adhana ikubaliwe kuwa adhana, ni lazima msoma adhana awe mwanamume. Fala yasihu adhanul mar'ati lirrijali, haiswihi adhana ya kuadhiniwa na mwanamke ambaye anawaadhinia wanaume. Kama la tasihu imamatuha, kama ilivyokuwa haiswihi uimamu au uongozi wa mwanamke lahum, kwa wanaume hauswihi. Tunakwenda katika swala na Uislamu, tumefahamiana mwanamke hana mamlaka ya kuwa kiongozi wa kuwaongoza wanaume, na imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hawawezi kufanikiwa watu wallau amrahum nimraatan, ambao jambo lao wamempa mwanamke akawa ndiyo kiongozi wao. Lakini hapa tunazungumza katika Uislamu na dini. Usije ukaniuliza kwa watu wanaoongozana ambao wenyewe wamesema hawana dini. Umefahamu? Usije ukaniuliza, tafadhali sana. Tayeb, mwanamke hawezi kuruhusiwa kusoma adhana akawasomea adhana hiyo wanaume, kama ilivyokuwa hayuswihi uongozi wake, uimamu wake. Kadhalika sharti ya 4, wa tartibu kalimati ladhani, kadhalika yazingatiwe ule mpangilio na utaratibu wa yale maneno ya adhana, litibai, kwa kufuata alivyoelekeza Bwana Mtume fi dhalika. Usije ukaanza la mwisho likawa la mwanzo na la mwanzo likawa la mwisho, haitaswihi kuwa hiyo ni adhana. Wali anna tarka tartibi, na kwamba kule kuacha utaratibu uliokuja katika mafundisho ya Bwana, yuhimu laiba, utakuwa unatuhumisha hii siyo adhana bali huu ni mchezo. Wa yukhillu bil i'lami, na kadhalika
litakosekana lile suala la kuwafahamisha watu wakati wa swala tayari. Tumefahamiana. Walwalau, sharti ya 5, adhana isomwe kwa muwala, yani ifululizwe Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho wake muwala. Baina kalimatihi, baina ya maneno yake, bihaithu, kwa namna ambayo la yakumu, ndiyo la yakumu fasilun kabirun baina alkalimati wal ukhra, pasije pakasimama kipambanuzi kilichokuwa kikubwa baina ya neno moja na neno jengine. Kwa mfano Allahu akbar, Allahu akbar, ukakaa kwanza ukauliza vipi Yanga huko, ushafahamu, alafu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu kamba kashapata moja isiwe hivyo. Tumefahamiana Tayib. Taratibu hiyo Jambo la 5, walwalau, kufululiza baina kalimatihi bihaithu la yaqumu fasilun kabirun baina alkalimati wal ukhra. Sharti ya 6, wa rafu sauti muadhini, sharti yake anyanyue sauti, idha kana yuadhinu liljamaa, itakapokuwa anasoma adhana kwa ajili ya jamaa. Ama idha kana yuadhinu lilmunfaridi, ama itakapokuwa anaadhini kwa kuswali peke yake, fayusannu rafu sauti, inasuniwa kunyanyua sauti, fi ghairi masjidin, ikiwa haadhini msikitini, yuko shambani kwake Cheju. Ushafahamu umefika wakati wa swala, anataka kuswali peke yake, basi kule kule porini anasuniwa anyanyue sauti kama anavyonyanyua mtu hapa katika bomba. Kule kule shamba, Allahu akbar, Allahu akbar. Ushafahamu? Lakini karne ya 21, kwa sababu watu wengi hawataki kwenda darasani, wakakusikia hivyo wenzio unaolima nao, ima watakwambia huna akili au umekuwa mwanga. Sasa hilo ndio litakalozaliwa, kwa sababu hawajapatapo kusikia mtu akiadhini peke yake kwa sauti. Tumefahamiana Tayib. Fi ghairi masjidin waqa'ati fihi jamaa, anatuambia amma idha kana yuadhinu limunfaridin, amma itakapokuwa anaadhini si kwa jamaa, anaadhini kwa mtu mmoja, fayusannu, ndiyo inasuniwa rafu sauti, kunyanyua sauti, lakini fi ghairi masjidin, asiadhini tena kwa sauti katika msikiti, wakaati fihi jamaatun, pashaswaliwa jamaa. Sawa, tushaadhini, tushaswali jamaa, kaja peke yake, asiwashe tena kipaza sauti akaipiga adhana nyingine anataka kuswali peke yake, isije ikawa hivyo. Sawa. Fayusannu khafdhu sauti, katika eneo ambalo tayari jamaa ishaswaliwa, panasuniwa kwa muadhini anayetaka kuswali peke yake au watu wawili watatu kuinamisha sauti, lialla yatawahama samiuna, ili wasije wakadhani wale wanaosikia ile adhana dukhula salati al-ukhra, kwamba imeshaingia swala nyingine, kwa kuwa anaswali peke yake
na mahala ambapo tayari palisha adhiniwa kwa sauti, basi hapa ataadhini kwa sauti ya chini. Lakini bado ni sunna mtu anayetaka kuswali hata kama peke yake asome adhana. Somo iloweka hapo hata kama unataka kuswali peke yako, hata kama tayari msikitini palisha adhiniwa, wewe unataka kuswali, ni lazima au ni sunna uadhini tena. Tayari hapo? Naam, tunasogea mbele. Rawa al-Bukhari, Imamu al-Bukhari amerawi hadithi tunayoisoma ikiwa katika Sahihu al-Bukhari namba 584, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, alisema Bwana Mtume li Abi Saidin al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anamwambia Aba Saidi, inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, mimi nakuona Abu Saidi unapenda masala ya mifugo, muda mwingi unakuwa na mbuzi wako, walbadia, na kukaa huko nje ya mji huko mabeduini huko unatafuta malisho kwa ajili ya wanyama wako. Anaambiwa Abu Saidi na Bwana Mtume, sasa fa idha kunta fi ghanamika, utakapokuwapo huko katika mbuzi wako, au badiatika, au ukawa huko katika majangwa yako huko, fa adhanta lissalati, ukasoma adhana kwa ajili ya swala, farfaa sautaka binnidai, huko huko porini nyanyua sauti kwa adhana fa innahu, kwani la yasma'u mada sauti almuadhini, hatosikia ule upeo wa sauti ya muadhini, jinnun, sauti ya muadhini haitosikiwa na jini, wala insun, wala haitosikiwa na binadamu, wala shay'un, kwa nakra, iwe jiwe, iwe jiti, iwe mnyama, wala shay'un, wala adhana hiyo haitasikiwa na mtu yoyote na kitu chochote, illa shahida lahu yaumal qiyama, isipokuwa hicho kitu kitakuja kuwa shahidi mbele za Allah, abduka hadha kana yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, vinakuja kutoa ushahidi. Kwa hivyo miongoni mwa faida za waadhini watakazozipata siku ya Kiyama ni kwamba vile vyote vilivyosikia sauti yao wakati wa kusoma adhana kwao siku ya Kiyama vitakuja kutoa ushahidi kwamba huyu tunamshuhudia alikuwa anatangaza na kuwaita watu kuja kutekeleza ibada zako ya Allah. Sawa, adhana ni katika amali kubwa, na siku ya Kiyama Mtume anasema almuadhinuna atwalu nnasi yauma alqiyamati a'naqa, wale waliokuwa wakiadhini hapa duniani siku ya Kiyama, yani ili uonekane. Mtume anasema Mtume kama shingo zao zitakuwa ndefu, ili mradi sio zitakuwa shingo ndefu mpaka achukize, watakuwa wanaonekanwa, wao watafanywa warefu waonekane. Yule muadhin, bwana wewe muadhin, wewe muadhin, njooni mukae huku. Tumefahamiana? Ndio maana sisi Mtume wetu akasema katika maneno bora kabisa, anatuambia kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, mimi ummati wangu wote wana nafasi ya kuingia peponi, labda yule atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Masahaba wanashangaa, wanamuuliza ya Rasulullah,
wa man yaaba. Hizi habari za pepo unazotuzungumza, anaweza akapatikana mtu kukataa kweli kuingia peponi. Kasema naam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Atakaye kwenda kinyume na mimi, huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hivyo miongoni mwa zile taa na sababu za kwenda peponi ni kusoma adhana, jambo dogo sana. Tumefahamiana eh? Huyu tuliyomsoma ndio ushahidi wa yule tuliyomzungumza kwamba akiwa porini mtu peke yake aadhini kama anaadhini kwa ajili ya jamaa. Faida yake, hivyo vinavyosikia adhana yake vitakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Amma jamaatu nisai, ama jamaa ya kina mama, jamaa ya wanawake peke yao jambo ambalo sisi kwetu limekuwa nadra sana. Hata wanawake wakusanyike 20, 30, kila mtu ataswali peke yake, bali hata wao wamesuniwa kuswali jamaa kwa kuswalishana wao kwa wao, sio lazima mpaka wawe nyuma ya kwetu sisi. Hapa ndiyo tunaambiwa amma jamaatu nisai fala yundabu lahunna aladhanu, jamaa ya wanawake haisuniwi kwa wao kusoma adhana. Kwa nini? Lianna fi raf'i sautihinna, kwa sababu kunyanyua sauti zao, yukhsha alfitnatu, panaogopewa fitna kwa sababu sauti ya wanawake ni aura, inatakiwa ihifadhiwe. Sauti ya wanawake ni utupu, jafahamu. Lakini haya tunayasoma katika dini. Leo kuna mwimbo mzima wanawake na maendeleo tusonge mbele, sijui tufanyeje. Wanawake na maendeleo, anasimama mwanamke katika kiriri, makwapa nje, anasimama kichwa wazi, hana adabu, anazungumza kwa sauti ya juu. Mwanamke huyo ukimuuliza, anakwambia mwanamke na maendeleo. Tunataka 50 kwa 50. Munataka haki hiyo kutoka kwa nani? Kwa sababu aliyowaumba ameshatoa maamuzi, arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Sio hivyo tu, wa bima anfaqu. Mungu kashatoa, kama ni 50 ni hiyo. Ushafahamu Kwa hivyo mwanamke kudai 50 kwa 50 ni maasi, anakwenda kinyume na agizo la Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema maneno kama haya, unaonekana wewe ni wa mtu wa karne ya 7. Ushafahamu, hujafika katika karne ya kimaendeleo na ustaarabu. Lakini ustaarabu na maendeleo ni huu aliyouleta Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim. Anayetaka awe sawa sawa, fa alayhi bilquran. Anayetaka ustaarabu, fa alayhi bilquran. Anayetaka haki na sheria, fa alayhi bilqurani. Nje ya Qurani hakuna hidaya, ni dhalala na halaka. Hawa fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqima. Kama munataka musimame sawa, muwe watu mbele za Allah, muwe na heshima mbele za Allah, muwe na thamani mbele za Allah, basi muongozo wenu ni Qur'an. Lianna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu.
Tunakwenda pamoja. Tayeb. Kwa hivyo adhana kwa upande wa akina mama, yukhsha alfitnatu wa yundabu lahunna aliqama, kama wanataka kuswali iwe kwa jamaa au munfaridati, kila mtu peke yake, basi ni sunna na yeye aqim. Sawa, mwanamke ni sunna kuqim. Sawa, liannaha, kwa sababu ile iqama, listihdhari lhadhirina, madhumuni yake kuwataka kuhudhuria, istihadhi ndio istinhadhi, kuwatutumua na kuwainua, alhadhirina, waliohudhuria. Walaisa fiha rafu sautin, katika iqama hakuna kunyanyua sauti, kal adhan, kama ilivyo katika adhana. Jambo la 7, dukhulul waqti, ili adhana ihesabiwe hii ni adhana, usiadhini nje ya wakati. Siku hizi misikiti mingi hapa kwetu imeondoka katika taratibu, hasa siku ya Ijumaa. Watu wanaadhini kwa ajili ya swala ya Ijumaa na wanasoma hutuba kwa ajili ya swala ya Ijumaa kabla ya wakati wa swala ya Ijumaa kuingia. Sawa, iko kauli katika madhehebu ya Imamu Hambali, iko kauli ni dhaifu hiyo kauli. Hata huko katika madhehebu ya Hambalia iko kauli inayosema siku ya Ijumaa inaweza ikasomwa hutuba ya Ijumaa hata kama saa 4 saa 5, lakini kauli iliyo na nguvu, swala ya Ijumaa inaingia katika ule wakati wa swala ya adhuhuri, na huwezi kuadhini kwa ajili ya swala fulani mpaka huo wakati wa hiyo swala uwe umeingia. Ama swala ya asubhi, hii unaweza ukaadhini adhana ya kwanza kabla ya kuingia kwa wakati wa swala ya asubhi, na adhana ya kwanza katika siku ya Ijumaa. Tumefahamiana? Kwa hivyo katika madhehebu zote swala ya Ijumaa inaingia kwa kuingia wakati wa swala ya adhuhuri. Ushahidi mwepesi, ndiyo siku ya Ijumaa hakuna swala ya adhuhuri. Tumefahamiana jamani? Lakini siku hizi misikiti mingi saa 5 hutuba ya Ijumaa inasomwa, 6 kasorobo hutuba ya Ijumaa inasomwa, inakuja kuswaliwa Ijumaa wakati ambapo ndio inaingia wakati wa Ijumaa, lakini hutuba 2 ni sharti zisomwe ndani ya wakati wa swala ya Ijumaa. Tunafahamiana mashekhe? Huku katika fiqhi, huku ndiyo sehemu muhimu sana ya kuisoma dini yetu na kuifahamu na kuweza kutekeleza ibada, lakini ndiyo ilmu ambayo watu wengi sana huwa hawaisomi au hawaisomeshi au hawakai kusikiliza darasa zake. Lakini hii ndiyo ilmu itakayokuwezesha namna gani utekeleze ibada unayokusudia kuitekeleza. Tunakwenda pamoja. 7, dukhulul waqti liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, sharti ya kuingia kwa wakati imekuja katika kauli ya Mtume, idha hadharati salatu, ukihudhuria wakati wa swala, kwa maana ikihudhuria swala mpaka kwanza ihudhurie, kwa maana wakati wake uingie. Falyuadhin lakum ahadukum, asome adhana kwa niaba yenu mmoja wenu, awaambie watu walio pembeni,
wakati wa swala tayari. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya 602, wa Muslim 674. Wala tahdhuru salatu, na haihudhuri swala, illa bidukhuli waktiha, isipokuwa kwa kuingia wakati wake. Walianna al-adhana, na kwa vile adhana imeletwa liilami bidukhuli alwaqti, kuwafahamisha watu wakati wa swala umeingia. Fala yasihu qablahu bil ijma'i, haisihi kuadhini adhana ya swala fulani kabla ya kuingia wakati wake. Tumefahamiana eh? Tuko pamoja kwa ijma'i ya wanawazuoni. Illa fi subhi, isipokuwa katika swala ya asubhi. Fa innahu yajuzu min nisfi llaili, katika swala ya asubhi inajuzu ikifika saa 6 usiku kuadhini kwa ajili ya swala ya asubhi, kuwaweka watu tayari. Musikorome sana, kuna swala inakuja huko ya asubhi. Lima sayaati, kwa maelezo yatakayokuja. Fi sunanil adhani, katika sunna za adhana. Adhana yenyewe ni sunna, alafu ndani ya adhana kuna mambo ni sunna kuyafanya. Tayari hapo tunaendelea. Wayusannu lil adhani, inasuniwa kwa adhana al-umuru talia, yani sunna zimeingia ndani ya sunna Ndani ya adhana ziko sunna ambazo zinakuja. Al-awwalu an yatawajjaha al-muadhdhinu ila al-qibla, ni sunna msomaji wa adhana wakati anasoma adhana kuelekea qibla. Liannaha, kwa sababu qibla ashraful jihati, hapa duniani ndiyo sehemu tukufu na bora kuliko sehemu nyingine yoyote. Na ndiyo maana Allah akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haithu ma kuntum, na nyie mliounguja popote mlipo, alafu fawallu ujuhakum shatra, elekeeni huko, ndio qibla. Kwa hivyo ni sehemu tukufu sana. Msomaji wa adhana anasuniwa wakati akisoma adhana kuelekea qibla. Hilo la kwanza wa huwa, na usuna huu wa kuelekea qibla, almanqulu, umenakiliwa huu salafan, kwa wale masalafu saleh, wa khalafan, na wale waliokuja baadaye katika watu wema. Na hapo kidogo tufahamu, kuambiwa kuna watu salafu saleh, sio kwamba waliokuwa hawakuwako katika wale salafu waliokuja baadaye sio watu wema na hawafai kuzizingatia kauli zao. Wamekuja vile vile khalafu hawa khalafu na wao wapo wema, wana wazuoni wakubwa. Kwa hivyo kuna salaf wa khalaf. Tumefahamiana?